podcast stories about Cora. Wewe jiheshimu. Rafiki yangu hataki kama uko na mapenzi. Abu ende akaa huko chini. Jiheshimu. Ama uko na mado. Utatununulia drinks. Hey! Tununulia drinks. Asante kutu. Kwenda tuna mado. Hala dio. Uko sawa gay, nini mama? Nini, talk to me, ni James, ni nani? Ni? Ni Cosette. Ni Cosette. Wow, Cosette. Oh, congratulations. Usiache drinks. Pinya tumbo, pinya tumbo. Kaja. Meta kaja. Nikuambia uachane na mtu. Are you talking?